Mheshimiwa Waziri. Habari yako bwana? Safi kabisa. Karibu halmashauri ya mji Kibaha. Hapa ndio kituo cha afya Kongowe. Huyu nani? Huyu ni engineer wetu. Huyu ni engineer? Kwa nini anavaa nguo nyekundu? Ah, ameisha. Kwa nini anavaa nguo nyekundu? Ameisha. Kwa nini anavaa nguo nyekundu? Sio mwananchi. Ningeshindwa kuendelea na ukaguzi kama mtu anavaa nguo nyekundu. Mimi ni mwananchi, at least afae nguo za njano, afae kiatu cha njano, suruali ya njano, nini ya njano? Unanielewa? Nilikwambia mchezo wako wa Simba na Yanga usilete kazini. Unaona sasa? Kwa hapa maendeleo yanaendeleaje? Ah, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kama unavyoona maendeleo hapa halmashauri ya mji Kibaha, tuna jengo la afya uzazi na mtoto. Hapa tuna jengo la maabara. Hili jengo unaliona mbele yako hapa ni jengo la wagonjwa wa nje. Sio Ulaya. Nyamaza. Alafu ni nani aliwaambia mumpe engineer kazi? Huyu engineer ni mweusi. Wewe mkuu wa wilaya ni mweusi. Ndio maana hii pesa za serikali hazionekani. Anatenda kazi vizuri na ndio maana unaona kabisa majengo yamekamilika kwa wakati. Okay. Na haya ni mapato? Haya mapato ya ndani. Mapato ya ndani. Mapato ya ndani. Mmefanya kazi nzuri sana. Okay. Mbunge wenu amefanya kazi nzuri sana. Sijala. Ujana. Kuna 1000 hapo ni mtu wa miongo. Kuna 1000 hapo. Haya mapato ya ndani. Mapato ya ndani. Hapa sina kitu. Basi. Mimi jikaze sawa. Mimi nafikiri niwapongeze sana. Hata imo na mkurugenzi wenu halmashauri Shemwelekwa. Umefanya kazi nzuri sana. Asante sana. Ongereni sana. Mimi niwapongeze sana. Halmashauri ya mji Kibaha amejitahidi sana. Hata Mama Samia akija hapa hawezi kuwasahau kwa kazi nzuri mliyofanya. Mungu awabariki sana. Asante sana. Salamu zangu mumfikishie Shemwelekwa, mkurugenzi wa halmashauri, Nixon Simon. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na mbunge wenu anatusumbua sana bungeni, Sylvester Koka. Anasema sijui kituo cha afya, sijui Kibaha mtuni. Tumewaona. Kituo cha afya hicho hapo. Asante sana. Dawa zitoka, nitakupiga mawe, nikote mawe. Ah, nimechoka mheshimiwa, nimechoka. You're fired. Oh my god. Go home. Oh, I'm done. Next time. Oh. Don't joke with me. Mheshimiwa. Asante sana.